GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, welcome to GenX Online TV. This is GenX Online TV. I go by the name Mr. CW. You're gonna call me that. Today's big day. There are big match between the Raja Casablanca against the RSB Berkane. I think you want to see what they carry on for this big match. That's the time. Subscribe and like to our channel in order to be the best one to check what they carry on for the GenX Online TV. Leo pia ni siku miongoni mwa siku ambapo moja ya mchezo mzuri zaidi ambao unakwenda kuchezeka ni kati ya timu ya RSB Berkane kutoka kule katika nchi ya Morocco ambao wanakutana na timu ya Raja Casablanca. Moja kati ya mchezo mzuri zaidi, mchezo ambao kwa masaa ya Afrika Mashariki mchezo huu utakuwa unachezeka majira ya saa 3 na nusu za usiku, lakini pia vile vile kwa kule nchini Morocco mchezo huu unachezeka kwa majira ya saa 5 kamili za usiku. Mimi nakukumbusha tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama yako ya kengele ili mradi uwe kwanza kufahamu yale yote ambayo yanakwenda kujiri katika mchezo huu. Leo wachezaji wakubwa ambao walikuwa wakichezea katika nchi ya Tanzania akiwemo Chama, lakini pia vile vile na mchezaji mwingine ambaye alikuwa akichezea katika klabu ya Yanga, utawaona wakicheza katika mchezo huu. Na kukumbusha tena na tena usisahau kusubscribe ili mradi kufahamu yale ambayo yatakuwa yanajiri. Wasifu ni kwamba timu ya Raja Casablanca ilikuwa ni moja ya timu ambazo ziliweza kushiriki vizuri sana katika kombe la CAF Confederation Cup mwaka jana, na msimu huu uliomalizika tuliona timu ya Raja Casablanca wakichukua kombe la CAF Confederation Cup. Leo pia itaonyeshwa ile mechi ambayo watu wengi wanatamani kuiona kati ya mchezo huu hapa ambao unachezeka saa 3, lakini pia vile vile na kuna mchezo mwingine ambao unachezeka saa 5 kamili za usiku kwa masaa ya Afrika Mashariki, ambapo timu ya Wydad Casablanca, timu ya kina Msuva, itaingia uwanjani dhidi ya Mohamedi. Na kukumbusha tena na tena, wakati wako ni huu, ni wakati murua zaidi kusubscribe ili mradi kuwa miongoni mwa watu wa kipekee zaidi kufahamu katika kile ambacho kinakwenda kujili. Na kukumbusha tena na tena usisahau kusubscribe. Hii ni GenX Online TV, na GenX Online TV ipo kwa ajili yako. Na mimi pia na kukumbusha tu highlight zote ambazo itakuwa zinaendelea za kimichezo hapa itakuwa ni sehemu special zaidi, kwa sababu hapa tunaita Generation of Soccer, kwa sababu ni mimi na wewe ambaye tunakuwa tunajuzana kile ambacho kinakuwa kinaendelea katika masuala ya kiburudani, lakini pia vile vile masuala ya kimichezo. Siache kusubscribe, wakati wako ni murua zaidi kuwa na sisi katika kila hatua ambayo sisi tunakuwa tunaenda nayo. Bye, ciao.